Eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru yameingia awamu ya fainali baada ya timu ya Duditech ya Karagita kujikatia tiketi ya kuingia awamu hiyo. Timu hiyo imeingia fainali baada ya kuishinda timu ya Dadibi mabao 1-0 katika mechi ya nusu fainali ya mkondo wa pili iliyochezwa katika uwanja wa Kia Ndege. Duditech iliyoshinda Dadibi ya jumla ya mabao 2-0 katika mikondo yote miwili itakutana na timu ya Esupen au Osirian Youth ambazo zitachuana mwishoni mwa juma hili. Osirian imo kifua mbele bao 1 bila jibu baada ya ushindi wa mkondo wa kwanza. Finali ni kupiga tu zoezi tukingojea next weekend tujue opponent wetu. Ndio sasa tutakuwa na fursa advantage tuko nayo ya kwenda kutizama hiyo mechi. Alafu tujue opponent anakaa aje.